kunipatia nafasi kuwa ofisa wake wa kuangalia masuala ya serikali kuu katika bonde la ufa, na kwa ile support ambayo amenipa kwa ile miaka miwili na nusu ambayo nimekuwa hapa. Sio rahisi kupata support ya rais wa nchi kwa masuala tofauti yakifanyika, na kupigia simu, kipiga simu anapatikana, na amekuwa wa karibu sana kama ofisa wa nyanjani. Ukipata support ya aina hiyo, pia unafanya nguvu kazi kwa nguvu, ukijua kwamba wale ambao wamekutuma kuja kufanya kazi dafu ya back. Ningependa pia kumshukuru waziri wetu, waziri Dr. Fred Matiang'i, ambaye pia amekuwa karibu, amekuwa mshauri, na pia amekuwa kupatikana kwa urahisi sana kama kuna jambo wakati wote, mchana ama usiku, kimtafuta utampata. Na mnajua bonde la ufa liko na mambo mengi, mara nyingi ushauri unahitajika. Ningependa pia kuchukua nafasi kumshukuru pia kwa moyo wa dhati kabisa our principal secretary Dr. Kibicho, Karanja Kibicho. Amekuwa pia mshauri wa karibu ambaye pia ni immediate supervisor wangu. Mambo mengi sana ambayo tumekuwa tunafanya katika bonde la ufa, masuala ya usalama, tumekuwa pia tunawashiliana kwa karibu sana. Na pia niwashukuru wale maofisa wengine ambao wanasimamia idara mbalimbali za usalama, aswa Inspector General wa polisi pia ambaye tumekuwa karibu na yeye, DCI Director George Kinoti ambaye tumekuwa tumefanya kazi kwa karibu. Hakuja kuwa na any barriers kama kuna jambo lolote kuhusu management ya usalama, wamekuwa karibu sana na nashukuru sana. Ningependa pia kuwashukuru wa wenzangu ambao mnaona hapa, county commissioners. Hatunge faulu ile kazi ambayo tumefanya kama wangekuwa ni wazembe. Hawa maofisa ambao wako hapa, kila mmoja wao amejukumika sana katika kaunti yake. Mnajua Rift Valley kwa na 14 counties, na wamefanya kazi vizuri sana. Tumekuwa tukifanya kazi kwa heshima kabisa, tuna consult, imekuwa ni team. Hata kama majority ni wao wengi, karibu wote wa umri wananishinda, labda ni Rosemary tu, labda ni Susan ile wa Bomet, labda ndio my age mate. Lakini hiyo haijakuwa labda ni kikwazo, hapana. Tumekuwa ni maofisa na pia wafanyikazi wengine wa serikali ambao tumekuwa tunafanya nao idara mbalimbali. Mnajua jukumu letu kama maofisa wa interior, tuna coordinate all other departments. Sijapata shida yote na maofisa wengine, hasa katika management ya miradi ya kitaifa na masuala mengine ambayo yanahusu idara zile zingine. Kama manager anakuja kwa ofisi yangu hapo na swala ambalo linahusu barabara, ambalo linahusu mambo mengine idara zingine, wale maofisa wamekuwa karibu sana, wamekuwa very cooperative, wamejitolea kuwafanyia kazi wananchi, na ningependa kushukuru kabisa. Pia ningependa kushukuru familia yangu, bibi yangu na watoto wangu watatu, na washukuru. Hii kazi yetu mara nyingi tuonekane nyumbani hivi. Mimi najua hata ma county commissioners wengine wamekaa miezi mitatu minne hawajaenda nyumbani. Bonde la ufa sio mara kila saa uko nyumbani. Mara nyingi unaweza kupata nafasi ya kwenda nyumbani, kufika baada ya nyumbani barabarani kitu kinafanyika, unarudi. Lakini wamekuwa watu wa kustahimili, na mimi nashukuru, nimeshukuru sana. We don't take it for granted. Mara nyingi familia zetu kama watawala zinaumia kwa sababu ile kazi ambayo tunafanya is basically 24/7. Usipokuwa na watu ambao wanakuelewa, utapata matatizo makubwa sana. So tunashukuru sana.